Tayari Dickson amefahamu ukweli juu ya familia yake. Tayari kila mmoja ambaye anashughulika na mambo ya Dickson yuko katika mkakati wake. Lakini pia baba amemaliza jambo lile ambalo alikuwa amelikusudia kulifanya yeye pamoja na kaka yake. Dickson sasa anaambiwa arudi nyumbani akapumzike, aende kule ambako aliondoka kwa kebehi. Anarudije kule ambako watu walimkataa, wakasema yeye si wa ukoo ule. Analazimika kwenda, analazimika kurudi kwa ajili ya usalama wake. Sio yeye, hakupenda yeye, lakini ni mahali ambako pengine anaweza akakaa akavumilia maneno kuliko kwenye mahali ambako anaweza kuhatarisha usalama wake. Baada ya muda mzee kule hospitali anampigia simu kaka yake. Kaka, vipi? Kaka yake anamwambia mambo yamekwisha, Dickson amekwisha kuondoka. Oh, ashukuriwe sana Mungu, na mimi nimepona. Sawa, kama umepona ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa uanze kuondoka. Jambo la kumshukuru Mungu kuhusu nini? Anaongea huko akiwa anacheka. Ah, si umepona? Nimepona, kwani nilikuwa naumwa? Ah, sisi tunachojua bana, wewe unaumwa, umepona. Wanaleta utani kidogo mtu na kaka yake, kisha wanakata simu, wanaachana. Mama au mke wa bosi wa Dickson, mama yake na mama yake mkubwa, anampigia kaka yake kumuuliza maendeleo ya utafutaji wa kumpata Dickson ili kummaliza. Anaambiwa imeshindikana kwa kuwa Dickson hafahamiki yuko wapi. Anajaribu kuonyesha wasiwasi wake kwamba Dickson pengine anaweza kuenda mahali na kuanzisha mkakati mpya wa kurudi au kujua kinachoendelea. Kaka yake akamwambia si rahisi kwa sababu Dickson amekimbia na anajua anataka kufungwa, kwa hiyo sio rahisi atataka kuenda mbali kabisa apotee. Kwa kuwa hili jambo ni kubwa kwake, na unajua yule ni mtu wa kijijini, mambo mengi hayafahamu. Na kwa kuwa alikuwa hajapata taarifa yoyote kuhusu mambo haya, basi sidhani kama hili linaweza kuendelea. Hapana, baba yake anajua anatoka kijiji gani. Sasa baba yake, dada yangu, si ameshakuwa mgonjwa, unafikiri anaweza kufanya mikakati gani? Cha msingi akifika nyumbani na wewe utamdhibiti. Wewe hilo jambo wala usilinde nalo. Unajua ni kitu kimoja, dada yangu. Kuua na penyewe kuna mambo mawili. Inawezekana tukaua kweli, lakini pia kuweza kuhandle hali ya kuficha siri kwamba sio sisi ni jambo jingine. Mshukuru Mungu hili jambo limetokea, tutaangalia namna nyingine ya kufanya. Kaka, nimekuelewa, akajibu mama. Kisha mama akakata simu, mambo mengine yakaendelea. Jioni ile Dickson anafika maeneo ya karibu na nyumbani, basi linakaribia kijijini. Anaanza kuona tena hali ya hewa ya nyumbani kwao. Kumbukumbu za nyumbani kwao na babu yake zinamwejea. Kisha basi linasimama na yeye anashuka kwanza kuelekea nyumbani. Michachache kabla hajafika nyumbani, anakutana na watu wengi ambao wanamwangalia kwa huruma. Akiwa hana namna ya kusema juu ya yale ambayo anayaona usoni kwa watu, anaishia kuwasalimia tu. Na wakishaitikia wanamwambia pole. Anajiuliza pole kuhusu nini? Dickson anazidi kuchanganyikiwa kwa hali ambayo anakutana nayo tena pale kijijini. Baada ya kufika karibia mita 100 na nyumbani, anaona watu wengi sana karibia na nyumbani kwao. Na baada ya kufika mita 20 kabla ya nyumbani, anagundua wale watu wote wako nyumbani kwao. Na anaanza kusikia watu wakilia ni kama kuna msiba. Kitu gani kiko hapa? Watu wote wanaokuwa pale wanamtazama huku akiwa na huruma kubwa. Kisha Dickson baada ya kufika pale akakaa kwenye kiti, akaangalia huku na huku amuone nani ili amuulize nini kinaendelea. Na baadaye akamwona mzee mmoja anayemfahamu, jirani wa karibu, rafiki wa babu yake. Akamsogelea na kumsalimia. Marahaba kijana. Dickson, habari ya siku nyingi. Pole na yaliyokukuta. Dickson akasema, kuhusu nini mzee? Mimi sielewi kinachoendelea. Kijana wangu, una habari juu ya aliyokuta familia yako? Mzee, mimi sina habari. Ni nini? Pole sana. Kwa nini? Mimi niliondoka hapa nikiwa sina simu na sikuwa najua kitu gani kinaendelea tena. Oh, kijana wangu, pole sana. Ilikuwa ni siku njema kwa ndugu zako wote.
walikuwa wamefika pamoja kuja kula sikukuu wakati huu wa mwisho wa mwaka. Imekuwa ni njema kwako kama bahati kwamba umechelewa siku moja tu kabla ya tukio baya. Kwani bahati ya kuishi iko katika mikono ya Mungu tu, kwani hakuna anayejua siri ya kesho. Kwa nini ulichelewa hakuna ambaye anajua. Kwa nini haukuwahi kuja toka jana? Pengine ungehudhuria meza ya pamoja iliyokubali kuwaondoa ndugu zako wote. Kile ambacho haukukipata wengine walikipata na kikawasababisha leo hawapo tena. Jana asubuhi mjomba wako alikwenda shambani. Huko alienda kutafuta mboga za kienyeji. Na wakati anarudi alikuja na mifuko iliyojaa mboga za kienyeji, huku watu wote wakiwa wamefurahi kwamba watakula vitu vya asili vilivyotoka shambani. Wengi wao waliotoka mjini na familia zao walikuja wakiwa wamefurahi sana. Hakuwa hata mmoja kati ya ndugu zako ambaye hakuja na mkewe wala watoto. Wote walikuja na watoto wao wakiwa hapa nyumbani. Na bahati mbaya, ndani ya zile mboga kulikuwa kuna uyoga. Uyoga ule mjomba wako aliuchagua usiokuwa wa kweli. Pengine mjomba wako alikuwa si mtu ambaye alizoea sana kwenda kuchuma uyoga. Kwa kuwa aliyoutafuta ulikuwa ni uyoga mwenye sumu. Na huo uyoga ndio uliotumika kuwekwa mezani kama mboga ya jioni, uliochanganywa na vyakula vingine vingi ambavyo vililiwa pamoja na uyoga huo ambao ulikuwa ni kisababishi cha kifo cha ndugu zako wote. Dickson, hakuna aliyesalia kwenu hata mmoja isipokuwa ndugu yako na rafiki yako mdogo aliyekuwa akisoma chuo kikuu. Yeye ndiye alipiga sauti ya chini ya kuchoka sana mida ya asubuhi saa 1:30, kisha mama Rehema ndugu yake na mjomba wako wa upande wa kusini alipoisikia na kutoka nje kuja kuangalia. Naye akapiga yowe kubwa la kuwaita wanakijiji kuashiria hatari ambayo sio ya kawaida. Watu walipofika wakakuta watu wengi wamekwisha kulala, mapovu yaliokaukia katika midomo yao yakiwa yamewatanda. Ndugu zako wote walikufa usiku ule. Na baada ya kumkimbiza mdogo wako hospitali, masaa mawili baadaye naye alifariki. Dickson, hakuna mtu ambaye amebaki tena nyumbani kwenu. Wote walikufa kwa sumu iliyotokana na uyoga. Wote walikuja kufa kwa siku moja, kwa wakati mmoja, kwa kipindi kimoja, wakati wa sikukuu walipokuja kusalimiana. Hayupo aliyebaki. Hayuko. Pole sana. Pole sana. Pole sana, Dickson. Dickson akainama chini. Akatoa sauti ndogo ya chini iliyokuwa kama ndio inamuinua kutoka katika kiti kidogo. Akaanza kutoka kwa taratibu kama anaenda nje, huku sauti yake ikiwa inaongezeka kubwa kwa kilio. Na baada ya kwenda nje, watu wote waliokuwa wakisikia anasimuliwa wakajuiana wasiende kumgusa. Wakasema, acheni, acheni alie, acheni, msiba, acheni alie. Dickson akaenda akakaa chini ya kiti nje kidogo ya nyumba, akalia sana. Akalia huku akilaumu, akimwambia Mungu, haya uliyoyafanya kwangu, mbona sioni kama ni kipimo sawa? Mbona sioni kama ni haki? Kwa nini mimi ninakutana na majanga toka mdogo hata mkubwa? Kwa nini historia yangu ni ya kifo? Historia niliyoanza kuipata nikiwa mdogo ni kifo. Historia niliyoipata iliyoumiza moyo wangu ya kwanza ni kifo. Na sina taarifa ya furaha hata moja katika maisha yangu. Kwa nini haya? Kwa nini haya? Alilia kwa uchungu uliosababisha watu wengine tena waliokuwa mahali pale waongeze kilio kikubwa siku hiyo. Nataka uendelee kufuatilia uweze kujua nini kiliendelea siku hiyo. Nini kitatokea hapo msibani baada ya kuwa ndugu wote wamezikwa? Endelea kufuatilia. Usiache.